ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, hakikisha kwanza unaanza kwa kubadili fikra zako kutoka kwenye fikra hasi kwenda kwenye fikra chanya. Hapo ndipo utaweza kufanikiwa. Ila ukishindwa kubadili fikra zako, itakuwa ni ngumu sana kwa kufanikiwa. Sababu mafanikio yanaanza kwanza kwenye fikra zako. Nini unachofikiria? Manake kile kitu ambacho unafikiria ndivyo wewe utavyokuwa. Ukifikiria kama uwezi kufanya kitu chochote katika maisha yako, na kweli hautoweza kufanya hicho kitu. Na ukifikiria kama unaweza kufanya kitu tofauti katika maisha yako, na kweli utaweza kufanya kitu tofauti katika maisha yako. Kwa ili uweze kufanikiwa, hakikisha kwanza unabadili fikra zako. Na ukiweza kubadili fikra zako, na kuhakikishia ndugu yangu, utapata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Kama ulikuwa unajiona kama uwezi kufanya kitu chochote katika maisha yako, anza kujiona unaweza, anza kupambana kupata maarifa. Na hapo ndipo nakuone unabadili fikra zako. Na ukiweza kubadili fikra zako, ndipo utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Lakini ukishindwa kubadili fikra zako, hata uwe na shauku kiasi gani, hata uwe unahitaji kufanikiwa kiasi gani, lakini ukishindwa kubadili fikra zako, itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kufanikiwa, sababu fikra zako zinakuwa bado hazisapoti wewe kufanikiwa. Manake unahitaji mafanikio lakini una fikra negative, fikra hasi. Hapo itakuwa ni ngumu sana kwa kufanikiwa. Kwa ili ufanikiwe, lazima uanze kubadili fikra zako kutoka kwenye fikra hasi kwenda kwenye fikra chanya. Hapo ndipo utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo anza kwa kubadili fikra zako kwanza, ndipo ufanikiwe. Pasipo kubadili fikra zako, mafanikio ni swala gumu sana kwako. Change your mindset, change your thinking. Subscribe, hakikisha subscribe na like na share na comment.